Wewe hapo ulipo, wewe ni mrembo. Mbona usiende fata watu wengine wa pesa mamilionea wakakuoa? Wewe na lazima na mimi. Nakwambia kama mimi ni enzi zangu. Yule mwenge kwa tayari. Na baba yenu usimamona kila kukicha yeye bado ni mdogo, hakui, hazeeki, bado ni mtoto tu. Ona mimi kama ningekuwa India mimi, ningekuwa nimezaliwa India. Mimi ningekuwa kina Sharwani, mimi nakwambia kweli. Unajua kama mimi nimechoka na tabia yako. Ah, mke wangu. Kama umechoka nenda likizo ama uende retire kabisa, beba mizigo rudi kwenu. Napata wapi mimi mfano mzuri wa kufuata kama wewe mwenyewe unatuongoza hivyo? Wewe mwenyewe ni mfano gani unatupatia baba? Watoto wana haki ya kukulaumu kabisa kulingana na tabia yako ulionayo. Subira na abii ni vitu viwili tofauti. Subira nampenda zaidi. Jack, mbona una hasira hivi lakini? Sitaki kujua cha Jack wala cha nini. Ingia ndani uchukue vitu vyako, kusanya, utoke hapa. Sasa mimi kiona mtoto kama yule bana, wewe wabembea bembea naye aniuma. Lazima upatie moyo wako nafasi ya kupenda tena. Au pia mimi natakuwa lava boy kama wewe. Nataka kutesa. Mimi nikamwambia mwalimu, mimi nimekuja kusoma lakini karia yangu ni mapenzi. Ukitoka nje wewe ndio sonko huko, kila mtu akumpatia. Nitakupiga kweli? Nakwambia nipige, kwani kuna kupiga cha urongo? Nahisi nakupenda. Tena sana. Kutoka kwa moyo wangu. Ngelikuwa gari ningesimama nishuke. Dunia oh.